Kuna wasiwasi kutokana na jaribio la baadhi ya watu kuteka taasisi kadhaa zilizo chini ya wizara ya barabara na uchukuzi na hususan uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, halmashauri ya ujenzi wa barabara ya Kera na vilevile Kura. Punde tu baada ya Rais William Ruto kuvunja baraza la mawaziri. Haya ni kwa mujibu wa bunge la wananchi chini ya kiongozi wake Frank Owino. Nations zimetargetiwa, maana zinakuanga na pesa mingi sana zenye huwa zina flow hapo. Si tunasema hivi, before wewe president uondoke, tuangalilie Kenya yetu vizuri. Ndio ile siku yenye utaenda, utatuachia Kenya yetu ikiwa nzuri na ikiwa sambamba. Tunajaribu kusema hivi, hao cartels wenye wana target precisely kama Kura, wame target Kera na wame target JKAA, tuondole kabisa. Hatutaki tuende kwa election, alafu tukirudi kwa nchi yetu, tunapata nchi yenye inaruliwa na cartels. Kuna watu ambayo wameshirikiana na cartels kutoka nje, ama watu wa kutoka nje wanataka kuharibu nchi yetu. Kama for example, kama Minister of Road and Public Works, mahali ambayo kuna mashirika makubwa makubwa ya Kenya ambayo wameshirikiana na kupata sponsors kutoka nje ili waweze kuzambatisha. Uwezekani uwe kwamba bwana umemwappoint kuwa minister kurudi katika wizara ya ulinzi ambaye kwa kizungu wanaita kama Minister of Defense, na nchi jirani inashukuru. Ikiwa nashukuru, tukajiuliza maswali chungu nzima kwamba ni nini kwa nini wameshukuru na bado hajateuliwa kabisa. Tukaweka maanani kwamba huyu bwana kuna wakati alikuwa amesema yeye anajua sababu ni nani na anawajua kwa majina. Wakati ambaye alitolewa tukaona kwamba bomu ililipuka wapi? Moyale. Je, kwani yeye na Somalia ni kitu moja? We want to know the interest of the Republic of Somalia in Kenya. Why do they have to congratulate a CS who has just been nominated, he has not been vetted, he has not been appointed? So these criminals and cartels have patrons in Somalia. Na watu wawili wamefariki baada ya kuhusika kwenye ajali katika barabara ya mkato ya Southern Bypass asubuhi ya leo. Wawili hao ni madereva wa trailer na